Habari za saizi mtazamaji wa 3D Online TV, na leo tupo na mwendelezo wa kujifunza namna ya kudhibiti wadudu, na leo tunamzungumzia mdudu tuta absolute leaf miner almaarufu Kantangaze. Mdudu huyu leaf miner almaarufu Kantangaze ni nondo mwenye rangi ya njano na nyeusi anayeruka nyakati za usiku. Nondo huyu asili yake ni Amerika ya Kusini. Nondo huyu hushambulia mazao ya jamii ya nyanya kama vile nyanya, biringanya, pilipili hoho, nyanya chungu, viazi mviringo na vitunguu. Kibiolojia, mzunguko wa maisha ni kama ifuatavyo. Kantangaze huzaana haraka mara 10 hadi 12 kwa mwaka, na hivyo huzaana kwa wingi sana. Mzunguko wa maisha huchukua siku 30 hadi siku 35 kutoka yai hadi nondo kamili, mdudu kamili. Nondo wa Kantangaze huonekana muda wa usiku na hujificha katika majani wakati wa mchana. Nondo wa kike hutaga mayai hadi 260 yakiwa moja moja kwenye majani, shina na matunda machanga. Mayai ya Kantangaze huanguliwa kuwa funza siku 4 hadi 6 baada ya kutagwa. Hatua ya buu hutokea katika udongo au kwenye michirizi iliyochimbwa kwenye majani na funza wa nondo wa Kantangaze. Hatua ya funza kiwavi ndiyo hatua hatari zaidi kwa mkulima. Hivyo basi, hiki ndicho kipindi ambacho mkulima unatakiwa upambane namna gani ya kuweza kudhibiti asiweze kukuathiri nondo huyu na funza hawa wa Kantangaze. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu hiki ambacho kinalenga kudhibiti mdudu wa Kantangaze kwenye mazao ya bustani ya mboga mboga na matunda, utambuzi wa nondo wa Kantangaze unaweza kumtambua kwa kufuata vitu vifuatavyo. Nondo wa Kantangaze ana rangi ya kahawia iliyochanganyika na rangi ya browni na ana urefu wa milimita 10. Nondo wa kiume ana mchanganyiko wa rangi nyeusi kuliko nondo wa kike. Mayai ya nondo wa Kantangaze yana rangi ya manjano. Funza ama kiwavi wa nondo wa Kantangaze aliyeanguliwa toka kwenye yai ana rangi ya njano iliyopauka. Akikua anabadilika na kuwa na rangi ya njano iliyochanganyika na rangi ya kijani. Funza wa Kantangaze aliyekomaa ana rangi ya zambarau upande wa nyuma ya mwili wake, lakini pia ana rangi nyeusi kwenye kichwa. Hizi ni dalili za mdudu wa tuta absolute almaarufu Kantangaze akiwa shambani. Tuta absolute huwa anashambulia hatua zote za ukuaji wa mmea, kuanzia kitaruni hadi inapofikia hatua za matunda. Dalili mojawapo ni kuona majani yakiwa yamenyauka. Ukitazama nyuma utaona kuna uchafu wa rangi nyeusi, waweza muona naye pia katika majani. Hatua pekee ya ukuaji inayoleta madhara ni akiwa funza, anapokuwa mdudu kamili kama kipepeo, ambapo katika muda huo kazi kubwa ni kuzaliana. Kwenye hatua hii ya kuwa funza ndipo hatua ambayo mdudu huyu wa Kantangaze anaathiri mazao kuanzia majani mpaka matunda, na hapa tutawaelekeza namna njema ya kuweza kumdhibiti mdudu huyu. Mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV, na hizi ndio njia za kuweza kudhibiti mdudu huyu wa Kantangaze. Nambari 1, hakikisha miche yako unaipanda kwenye nasal maalum kwa ajili ya kuweza kudhibiti mdudu huyo wa Kantangaze. Ikiwezekana ipandwe ndani ya shamba nyumba, greenhouse, ili uweze kudhibiti wadudu wasianze kushambulia miche ikiwa kitaluni. Namba 2, hakikisha shamba lako linakuwa safi muda wote ili kuweza kudhibiti mazalia ya wadudu yaliyopo pembezoni mwa shamba lako. Nambari 3, piga dawa viuatilifu vinavyoweza kudhibiti wadudu hawa, na hasa kudhibiti nondo wa Kantangaze, vipepeo, lakini pia hata kudhibiti buu. Hakikisha unachoma majani yote baada ya kuvuna matunda yako ili kupunguza kuzalisha wadudu hao kwa awamu nyingine. Mpenzi mtazamaji wa 3D Online TV, tunasikusihi na kukuomba uendelee kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuendelea kujifunza vitu mbalimbali vinavyohusu kilimo. Kilimo ni biashara, kilimo ni ajira. Asante.